si maswahiba tena. Ndivyo tunavyoweza kusema kuhusiana na uhusiano kati ya Rais Donald Trump na rafiki yake Elon Musk, mfanyabiashara tajiri duniani. Elon Musk sasa anaonekana kutofautiana waziwazi na Trump baada ya wawili hao kutupiana cheche za maneno makali na matusi kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni TriGen Media. Mimi ni Samuel Viknes Andrew. Kwa upande wake, Rais Donald Trump amekaririwa akisema kuwa ameshangazwa sana na kukatishwa tamaa na ukosoaji wa mshirika wake wa zamani Elon Musk kuhusu mswada wake mkuu wa budget. Mimi na Elon tulikuwa na uhusiano mzuri. Sijui ikiwa tutakuwa marafiki tena, Trump aliwaambia waandishi wa habari katika ikulu ya White House siku ya Alhamis. Musk naye hajakaa kimya, alijibu tuhuma hizo kwa ujumbe mkali. Musk alimshutumu Rais Trump kwa kutokuwa na shukrani na kuongeza, bila mimi Trump angepoteza uchaguzi. Hatua hii inakuja ikiwa ni siku chache baada ya Musk kuachia wadhifa wake katika Wizara ya Ufanisi wa Serikali wiki iliyopita baada ya siku 129 kazini, na Trump akamkabidhi ufunguo wa dhahabu wakati wa mkutano wa pongezi mbele ya waandishi wa habari mnamo 30 Mei. Trump alichapisha kwenye mtandao wake wa Truth Social akieleza kuwa njia rahisi zaidi ya kuokoa pesa katika bajeti yetu, mabilioni na mabilioni ya dola, ni kusitisha ruzuku na mikataba ya kiserikali ya Elon. Siku zote nilishangaa kwamba Biden hakufanya hivyo. Kwa miaka mingi Musk na makampuni yake wamekuwa wakijipatia kiasi cha dola bilioni 38 katika kandarasi za serikali, mikopo, ruzuku pamoja na mikopo ya kodi. Musk naye kuonesha kama imekuwa piga ni kupige, wameendelea kujibishana. Wagombanao ndio wapatanao. Wengine walisema ndugu wakigombana shika jembe ukalime. Hii ni TriGen Media. Mimi ni Samuel Viknes Andrew.